Mzee Masit. Kirinyaga Governor Anne Waiguru now says that Mount Kenya region will not be lured into abandoning the government they unanimously voted in during the last election. Waiguru said the electorate in the region will stand behind President William Ruto and help him to deliver the promises he made during the campaign period. The governor said that the region has an experience of being in the opposition and loosely greatly economically, and as such, they cannot abandon the government. She was speaking in Kangai Ward, where she handed over fishing liners and irrigation equipment to various farmers groups. Sisi kama watu wa Kirinyaga, hatuendi opposition. Ninyi mnaenda opposition? Mnaweza toka kwa serikali muende opposition? Sisi kama watu wa Kirinyaga tunakaa ndani kabisa ndio tuweze kupata maendeleo. Mumesikia alikuwa huku juzi mheshimiwa rais na ametuzindulia kule EPZ. Hiyo EPZ yenye imetengenezwa ni moja ya EPZ, hakuna ingine huko Nyeri ama huko Embu ama Meru. Kirinyaga ndio lichaguliwa kuwa na EPZ na ni heshima kuu, na huko itatuletea kazi mingi sana za vijana wetu, na wamama wetu watapata soko ya mazao yao kwa sababu itakuwa inapelekwa kule EPZ.